Karibu kwenye taarifa za michezo. Tunarifiwa kwamba Wakenya walitawala katika mashindano ya Stockholm Marathon kule ambayo yaliandaliwa hii leo nchini Uswidi. Frederick Kibii alinyakua nishani ya dhahabu ndani ya muda wa saa 2 na dakika 14 na sekunde 17 akiwa piku Robert Ngeno na Bernard Kipkorir ambao walimaliza katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Hongera kwa wanariadha hao. Kwingineko, mabingwa watetezi wa ligi